na miaka 27, naishi Kimara, ni mfanyabiashara na maduka yangu ya simu na na duka la nguo pia. Mimi napenda sana mziki kusikiliza. Bahati mbaya mimi kuimba sijui, ila napenda sana kusikiliza mziki. By the way, mimi ni mshabiki wa Simba na Manchester United. Warembo wetu wa siku ni hawa. Kwa majina naitwa Prince Jimmy, ni anko yake na sisi. Mimi naitwa Khadija Muhammad, shangazi yake na Cecilia. Mimi naitwa Iris Yaure, ni rafiki yake na Cecilia. Popote pale atakuja. Ni mtu ambaye sijawahi kumuona sehemu ambayo amenuna. Ni binti ambaye ana adabu. Akiwa anataka jambo lake kwako, kwa vyovyote vile utamfanyia tu. Jina langu Cecilia Eliud Mwakibete. Nina umri miaka 25. Mimi ni mjasiriamali. Nauza samaki wa bichi pale Feri. Vile vile nauza na shughulika na kuuza dawa. Katika maisha yangu napendelea kuogelea. Wow. Kweli? Kweli kabisa, respect kwa mtu kama mimi. Nilitangulia kukuona, wewe ndio ukuniona. Mimi umenichitia. Ndio inavyotakiwa. Mwanamke unatakiwa kumuona yule ambaye anaenda kukuoa. Mwanaume. Ili umchague useme ndio au hapana kabisa. Au hapana, yeah. Kwa hiyo uniona ukaona hii? Zinakuwa. Kwa hiyo tunakufa na fashion. Na shida sasa utafanyaje? Nivae kabisa hivi. Vae kabisa, tufeel confident. Mama anaelewa. Unafikiri wewe unaweza kuwa na mimi? Yeah, nafikiri hivyo. Nimekupenda wewe ulivyo. Mwonekano wako. Maongezi yako yamenivutia, hata kama umeadanganya. Yamenivutia. Hamna uongo hapa, kila maongezi yanaga uongo. Nahitaji nikae hapo kati. Basi usijali, lakini nikikupeleka swimming. Maana hapa unajua kwenye dina. Hapa tule, tunywe kidogo. Hii nikako drop nyumbani. Siku ya kwenda swimming. Tukitoka swimming tutaenda club. Sawa. Club nikaende ku dance hapo. Sinaenda ku dance mimi na wewe, kwani uko na mtu mwingine? Okay, sawa. Ushaagiza chakula? Nishaagiza naleta sasa hivi. Unanjaa sana? Nimependa rangi yako. Kweli? Rangi ya kinyi kiuse. Benzo, sijajua ujue ni kabila gani? Mimi kabila kama lako. Kweli? Sijui mama angu alienda upembani. Mbona wenye kisa mnaga wenye kisa upe kama wewe? Ni handsome. Okay. Afu nikafanya ukapungua. Ni handsome zaidi. Kwa nini? Kwa nini pungua jamani? Sipendi hivyo, nahisi huto uweza mchezo. Mchezo nimekwambia, mambo ni taratibu, wewe tulia. Mimi niko na wewe. Pana bwana. Sihitaji nikiwa na mtu nisi relax. Uta relax na uta enjoy kuliko unavyozani. Unasema hivyo kwa sababu unijui. Kwa sababu sikujui. Kwamba unanitishia. Usije ukaenda kutafuta bundende bure, shika. Kweli.